Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwafahamisha wananchi kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022, na zoezi hili limehusisha jumla ya wanafunzi 907,802 ambao ndio walitamkwa wamefaulu, wakiwemo 467,967 na wavulana 439,835 ambao ni sawa na 81.9% ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2021. Na kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza, tunafurahi kusema kwamba wapo wanafunzi wenye mahitaji maalumu 2673, sawa na 0.29%, sio kubwa, lakini angalau tunao wanafunzi wenye ulemavu ambao wamefaulu mitihani yao ya kumaliza darasa la saba na tumewapangia masomo ya kidato cha kwanza. Kati yao wavulana ni 1,471 na wasichana ni 1,202. Na tumeangalia wanafunzi waliofaulu mwaka jana kwa mwaka kulinganisha na mwaka huu. Mwaka huu 2022 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 73,932, sawa na ongezeko la 8.87% ya wanafunzi waliofaulu ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo kulikuwa na jumla ya wanafunzi 833,872. Kwa hiyo mtaona mwaka jana wanafunzi waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza walikuwa 833,872. Mwaka huu tumechagua wanafunzi 907,802. Kwa hiyo kuna ongezeko la wanafunzi 73,932 ambao wana sifa. Lakini pia ninapenda kutumia fursa hii, ndugu wanahabari, mimi na wenzangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuweka mkazo mkubwa na wa kipekee katika kuboresha elimu msingi na sekondari nchini. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Samia aliruhusu kiasi cha fedha shilingi bilioni 240 zitumike kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 12,000 kwa mpigo. Haijapata kutokea. Vyumba vinajengwa kwa mpigo katika halmashauri zote 184 ili kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu kuanza masomo mwezi Januari. Hakika Rais Samia anaandika historia nyingine kubwa katika nchi yetu ya kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba mwaka 2021 wote kuchaguliwa na kuanza muhula wa masomo siku moja, ambapo ni tarehe 17 Januari 2022. Na hivyo kutuwezesha kuzika rasmi utaratibu wa kuchagua wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa awamu mbili. Mwaka huu tunasema hakuna second selection.